vita naye. Ndio. Sasa hawezi fanya vita na upapa. Hakuna rais yoyote anaweza fanya vita na upapa ama na papa. Hakuna. Na watu wote wasiokuwa na jina ambao hawajaandikwa katika kitabu cha milele kutokea mbingu ziumbwe ama dunia iumbwe ndio wanamstajabia nini? Wanastajabia upapa. Safi, endelea. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu. Sasa huyu mnyama akapewa kinywa cha kunena maneno makuu. Na ukumbuke ana majina ya makufuru na anamtukana Mungu. Sasa tunakuja kuona majina yake ya makufuru hiyo, na anamtukana aje Mungu na anasema kinyume cha Mungu aje. Soma. Ya makufuru. Safi. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Sasa huu mfalme ama huu mnyama kutokea hapa alipewa muda wa kufanya kazi yake ya kutesa watu wa Mungu kwa miezi 42. Ndio nikakwambia maana kwa Biblia hakuna mwezi uko na siku 31. Miezi yote kwa Biblia uko na siku 30. Hakuna mwaka kwa Biblia uko na siku 365. Miaka yote ama mwaka mmoja kwa Biblia una siku 360 flat. Sasa ukisikia hesabu imepeana hapa miezi 42, miaka 3.5. Alafu unachukua hiyo miaka siku moja ni kwa mwaka moja. Sasa hiyo inakuta ni siku 1260, miaka 3.5. Alafu hiyo miaka kulingana na kitabu cha Ezekieli unairudisha mwaka mmoja, siku moja kwa mwaka mmoja. Unakuta hizo ni siku ni miaka 1260. Ndio amepewa kufanya nini? Kufanya kazi yake. Sasa ni kuanzia hapa. Maana chukizo la uharibifu ama upapa ama hii serikali hii hapa ulichukua mwaka wa 508. Sasa wakati alianza kufanya kazi yake ameanza kufanya 538 AD mpaka 1798 AD. Ndio hiyo miaka inakuja. Ndio hiyo miaka inakuja. Ndio hizo siku zinakuja. Sasa ndio maana inasemekana hapo akapewa muda wa kufanya kazi yake kwa muda wa nini? Wa miezi 42, miaka 3.5. Siku 1260 inakuwa ni miaka 1260 kutoka 538 AD mpaka 1798 AD. Ndio Waroma ama ndio upapa umeanza kuua watumishi wa Mungu, ikaua mitume wote. Wengine hata walikuwa na uawa. Unaona vile ng'ombe inachunwa ngozi pale. Kwanza ni Bartolomeo nikidhani. Yeye ndiye amechunwa ngozi akiwa hai. Na wengine wanachomwa akiwa hai. Sasa ndio wakapewa hizo miezi 42. Endelea. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu. Sasa huyu mnyama akafunua kinywa chake amtukane Mungu. Na ukumbuke tulisoma mnyama sio mnyama kwa sababu hakuna chui ako na vichwa 10, ako na vichwa 7 na ako na pembe 10 ambaye anaishi baharini na ana mabawa. Hakuna mnyama ako na mwanamke ako na vichwa 7 na ako na mwanamke juu anaishi baharini. Hapana. Maana maandiko inasema katika Hosea 12:10 ama ni 10:12 Mungu anasema aje? Na nimenena nao na manabii, kwa utumishi wa manabii nimeongeza maono. Na ametumia nini? Mifano.
Kwa hivyo hii ni mifano, na ukisoma Danieli 7:17 inasema wanyama hao wanne ni nini? Ni wafalme. Kwa hivyo hao ni wafalme. Kwa hivyo huu ni ufalme. Huu ni ufalme wa Kirumi ambao uliongozwa na Kaisari. Hata Yesu alizaliwa hapo. Sasa ukifika hapa una advance, unakuwa ni mwanamke amekalia mnyama, yaani ni kanisa na serikali. Kanisa linaendesha nini? Serikali. Endelea kusoma. Na kulitukana jina lake na maskani yake. Kwa hivyo huu ufalme unatusi maskani ya Mungu na jina la Mungu. Sasa tutakuja kuona, tutasoma tu vitabu vyao hapa, alafu tukijue wanamtukana Mungu aje, maana tuko na vitabu vyao tumebeba kiasi. Na hata kama ingekuwa ni jioni kidogo, tungemulika hapa na projector muone wakiongea wenyewe live, kwa sababu sisi tunachukuanga ushahidi. Mungu alitubariki na ushahidi, maana tunaokoa ushahidi kabisa, na ndio unaona huwa hawezi pingana ama hawezi nini. Sasa hata tungemulika hapo tuweke, ukiona ujue wewe wanamtukana Mungu waje. Haya, endelea kusoma. Nao wakawa mbinguni, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Sasa huu mnyama ama huu ufalme wa Kirumi ulipewa uwezo wa kufanya vita na watakatifu, na ndio nimekuambia ikaua mitume wote. Ndio maana inaitwa Dark Agency. Kama umesoma historia kidogo utajua, uende tu Dark Agency utaona. Hata ni Pope Paul alikuwa ameomba msamaha kwa kanisa Katoliki kwa sababu liliua Wakristo enzi za zama za giza. Hata ukiandika kwa mitandao utaona, maana Pope Paul aliomba msamaha akisema kanisa lilifanya nini? Limetumika kuua mitume na kuua Wakristo wengi wakati wa Dark Agency. Sasa akapewa nguvu ya kufanya vita na watakatifu na akawashinda. Ndio maana Biblia zote zikafichwa, zikafanya nini? Zikachomwa moto kwa utawala wa Kirumi. Soma. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Sasa ukifikiria kanisa Katoliki halina mamlaka juu yako ama popo hana mamlaka juu yako, unajidanganya. Sikiza Biblia, anasema aje? Paka kwa serikali zote yeye ndiye anaongoza. Ukiona kitu hapa Asola anafanya, sio yeye anafanya, ni oda imetoka juu, na tutakuonyesha. Tuko na ushahidi. Hatusemi kwa kukurupuka ama hatusemi ulevi. Hapana, tuko na ushahidi na tuko na kila kitu. Biblia na vitabu zao. Biblia na vitabu zao. Maana kile Biblia inasema wao wanakubali. Na hata pesa yao nyuma wanakuwa wameandika Sita del Vaticano Fides. Ukijua maana yake utaelewa. Haya, endelea kusoma. Na watu wote wakaao juu ya nchi. Sasa akapewa uwezo wa watu wote wakaao juu ya nchi. Wakamsujudu. Wakamsujudu. Sasa watu wote wale wanamsujudu ni wale hawana nini? Hawajaandikwa. Soma. Kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Rudia hapo. Kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Kwa hivyo watu wote watamsujudia huyu mnyama, wale ambao hawakuandikwa jina lao katika kitabu cha uzima wa milele. Soma. Aliyechinjwa na tangu kuwekwa misingi ya dunia. Safi. Mtu akiwa na sikio na asikie. Sasa sikiza. Maandiko yanasema aje? Ati mtu akifanya nini? Mtu akiwa na sikio na asikie. Rudia, mtu akifanya nini? Mtu akiwa na sikio na asikie. Sasa mtu akiwa na sikio na asikie, maana ni onyo. Ukipatikana hapa, upatikane kimakosa kama hujui, maana hata sisi tulikuwa huko. Kama huyu alikuwa ni mtumishi alikuwa ni pastor wa Sunday. Alikuwa mhubiri wa Sunday, hiyo ya Christmas sasa. Huyu. Lakini injili imepigwa pale wapi? Mudhuru hapo kwa roundabout. Nadhani sisi sio wageni. Kama umetembea town utaona hii. Ukiingia mitandao utaona. Ukizunguka Rwanda, Tanzania, wapi? Utaona. Sasa huyu alipokea ujumbe pale, akahangaika. Hata mimi. Kwanza wewe afadhali unasikia na microphone. Mimi nilisikia tu na simu kupitia YouTube. Nikashindwa, mbona mahubiri yako tofauti na yale pastor anatuhubiria? Ukiuliza pastor swali anasema, hata mimi sijui. Kwanza nilimuuliza mchungaji, mbona sijaona Christmas kwa Biblia? Kwani kunaendaje?
Pastor akaniambia hata yeye ajui, alipata tu kama inafanya nini? Naselekewa. Sasa nikashindwa, ikiwa pastor ajui nani anatuhubiria, sasa itakuwaje? Nikagoma kuenda kanisa. Sasa ndio nikapata kwa simu. Ndio nikajua kumbe hata Sunday sio siku ya kanisa. Kumbe. Haya, endelea kusoma. Haya, inaendelea kusema, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Safi. Na watu wote wakao juu ya nchi. Safi. Watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima. Twende. Cha mwana-kondoo. Safi. Aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Haya. Mtu akiwa na sikio na asikie. Safi. Mtu akichukuliwa mateka atachukuliwa mateka. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiwa kwa upanga atauawa kwa upanga. Mtu akiwa kwa upanga atauawa kwa upanga. Sasa Pope Pius wa 6 yeye ndio alikuwa ametumika kuua mitume na hao wengine. Sasa yeye naye alichukuliwa mateka na General Mbatia kutoka France. Constantino alitumwa. Sasa huyo Pope Pius akapeleka wapi? Mji unaitwa Constantinople ambapo Pope amekuwa huko juzi. Sasa Pope Pius akawekwa gerezani. Baada ya miezi 8 akafa. Baada ya miezi 8 Pope Pius wa 6 akafa. Ndio sasa ukisoma hapo inasema kimoja cha kichwa ya pembe zake kikakuwa kimetiwa jeraha la mauti, na hayo jeraha la mauti likapona. Watu wakamstajabia kwa sababu jeraha hilo Sasa Pope Pius wakati alipokufa, utawala wa upapa ukakuwa umegongwa na Waislamu, maana Ottoman Ottoman Empire ndio ulitumika. Sasa na ukijua maana ya Islamu vile imeanza ni Ufunuo, kuanzia Ufunuo 8, Ufunuo 9, Ufunuo 10, 11. Hapo ndio Uislamu umechupukia. Ndio kwa kufanya nini? Kwa kuangusha huo utawala wa upapa ukaanguka. Sasa jeraha la mauti la upapa umepona aje? Umepona mwaka wa 1900 nikidhani ni 40 na kitu ama 20 na kitu, wakati wa Benito Mussolini, waziri mkuu wa Italia, amerudisha tena pale kiti pale Vatican, mahali wanajitawala pale. Sasa kile wanang'ang'ana kupata ni vile ilikuwa, maana ilikuwa na control kanisa na serikali zote kinguvu. Sasa saa hii wana control kisiri. Saa hii huwezi jua, lakini wana control kisiri. Sasa bado wao ndio wana control dunia. Maana ukitaka kujua huwezi tengeneza pesa zako, si utengeneze pesa tuone. Utagongwa na nini naitwa ati nini? Ile ina monitor pesa, wanakuambia wao ndio wana control pesa. Maana Biblia inasema pesa zote na nini zote ziko chini ya Rome. Na hata wenyewe ndio wanasema hivyo. Tulisoma hapa kitabu chao juu, kuna siku tumesoma kitabu chao. Wanasema wako na dominion kwa wewe, kwa kanisa na kwa serikali zote. Tulisoma vitabu vyao viko hapo. Huwa wakatai, kuna vitabu vyao. Hata tukikwambia andika hivi utapata. Ama uenda ukununua, utanunua na usome. Safi, endelea kusoma. Endelea kusema. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Sasa hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kisha nikaona mnyama mwingine. Sasa kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Sasa huyu mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi ni wakati sasa upapa ulikuwa umetiwa jeraha na Ottoman, yani na General Mbatia alipotumwa. Sasa wakati upapa ulikuwa umeangushwa, wakati Pope Pius alikuwa amekufa, sasa kiti kikabaki kikiwa hakina mtu. Sasa hapa ni taifa la Amerika. Ndio nasikia nikisha nikaona mnyama mwingine akitoka katika nchi. Nchi maana yake ni mahali watu wachache wako, na bahari ni dunia mzima. Sasa huyu mnyama alitoka katika nchi. Endelea. Na alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo. Sasa huyo mnyama aliyetoka katika nchi alikuwa na pembe mbili. Alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo. Safi.
kama joka. Rudia hapo. Akanena kama joka. Sasa huyu aliyekuwa na pembe mbili, huyu aliyekuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, na akanena kama joka. Na ukumbuke joka ni shetani, na joka ndiye amepeana kiti hapa, nguvu zake na uwezo mwingi. Sasa wakati huyu amevunjika, huyu ameinuka, taifa la Amerika. Ndio unaona Amerika ni superpower mpaka Yesu arudi. Sasa Amerika haitumii nguvu zake, Amerika inatumia nguvu za upapa. Na papa anatumia nguvu za shetani. Yeye ndiye amekalia kiti cha shetani. Hiyo ni Ufunuo 13. Ni 13. Ukianzia hapo moja inasema naye joka akampa kiti chake na uwezo mwingi na mamlaka. Maana shetani alikuwa anataka nini? Apewe, aweke kiti chake mbinguni, na kiti ni ufalme, akafukuzwa. Sasa ni hapa duniani alikuja kuweka. Yule anakalia kiti cha shetani duniani ni upapa. Soma. Soma. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza. Hebu unasikiza hapa. Sasa huyu mnyama anatumia uwezo wa huyu. Na huyu anatumia uwezo wa huyu anatumia uwezo wa huyu. Soma. Mbele yake naye afanye dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza. Sasa Amerika ndio inafanya watu wote duniani wasujudie nani? Papa, wasujudie Pope. Amerika ndio inafanya hivyo, maana Amerika ni mtu wa mkono wa upapa. Ndio unaona wao wanatengeneza vita, alafu wanatuma Amerika iende isuluhishe. Ndio maana wamekuwa wameandika Pax Romana. Ukijua maana ya Pax Romana ni amani ya Roma. Sasa wao wakisababisha vita ni wanatuma Amerika, na Amerika ndiye inaenda kufanya hiyo vita, alafu watume ndiye anaenda kusuluhisha. Ndio hata saa hii uone hizo vita zote zimekuwa wapi? Middle East zinakuwa wapi? Pope akisema, alafu Trump aseme utagongwa, na akisema vita vimeisha, vimeisha. Akisema vita vimeisha, vimeisha. Sasa Biblia inasema huyu anatumia uwezo wa huyu. Soma. Ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Sasa jeraha la mauti la Pope lilipona wakati Benito Mussolini aliwarudishia mamlaka pale Rome. Ikakuwa Rome ama Vatican ni inchi kivyake. Ukisoma Biblia inasema ni inchi, ni ndogo, na yenye Vatican ni kadogo, na kamezungukwa na milima 7. Hivyo ndio Biblia inasema, na hata ukitype kwa simu City of Seven Hills itakuandikia ni Vatican. Na maana ya Vatican ni divine serpent, nyoka takatifu. Kama nakudanganya, ingia kwa simu yako uandike the meaning of nini Vatican, itakuambia meaning of Vatican ni divine serpent, nyoka takatifu, na nyoka ni shetani. Soma. Na ndio maana imejengwa design ya nyoka pale Vatican, imejengwa design ya nyoka. Tungekuwa saa hizi hapa kama ni jioni tuweke projector hapa tungekuonyesha. Na pia tunasoma vitabu vyao, watakuelezea, wanaeleza. Hata sasa tutavisoma hapa. Tutasoma vitabu vyao, na hata kama una pesa unaenda bookshop yao unanunua hizo vitabu, unahakikisha kweli zile vitabu tulikuwa tunasoma ni za haki. Maana kama unataka Quran hauwezi nunua, huwezi enda kwa bookshop ya nini? Ya Christians ama ya Seventh Day ukaipata hapo. Utaenda wapi? Kwa Islamic nini? Bookshop ama maktaba ya Islamu, utanunua Qurani, utanunua vitabu zao. Ukitaka vitabu za Catholic utaenda kwa bookshop yao, utanunua hapa. Ukitaka vitabu hizi za SDA utaenda kwa bookshop ya SDA, utanunua hapo, kwa sababu zile vitu sasa utakuwa unasoma ni za kwao. Haya, endelea na andiko. Endelea kusema naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kusuka kutoka mbinguni. Sasa Amerika ndio inafanya ishara kubwa hata moto unashuke kutoka mbinguni. Sasa nikuulize, ni serikali ndio inafanya miujiza ama ni kanisa? Maana huyu ako na pembe mbili. Pembe mbili na maana ni Republican na Democrat. Yani ni nini?
religious liberty na civil liberty. Sasa yani uhuru wa dini na serikali kando, kanisa kando. Sasa sio serikali inafanya miujiza, ni kanisa ndio zinafanya miujiza. Yaani ina maana hii Waprotestanti wa Amerika ndio wanafanya miujiza, na wao ndio wanatengeneza sanamu, wanatengenezea sanamu ya mnyama ama sanamu ya popu. Ni kama sanamu yangu ni nini? Ni hiyo kivuli. Sanamu yangu ni hiyo kivuli, mimi mwenyewe ndio huyu. Sasa Waprotestanti wa Amerika ndio wanatengenezea papa sanamu ya mnyama ama sanamu, maana mnyama ni upapa, serikali ya papa ama Papa Rome. Papa Rome ndiye anaitwa nini? Mnyama. Na Amerika ndiye inatengenezea hawa sanamu. Soma. Haya, inaendelea kusema kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi. Na ndio unaona Waprotestanti hii kitu wameanza ati fire bado. Maana Yesu alisema kabla yaja kuja shetani mwenyewe ndiye atajitokeza. Maana Yesu hatakanyaga dunia, atakuwa pale, wale watakatifu watamlaki, wale walikufa katika Kristo watanyakuliwa wote. Waliobaki wenye dhambi watabaki wameuawa hapa kulingana na Yeremia 4 miaka 1000, na wale wafu waliokufa wasiokuwa katika Kristo hawatafufuka, maana kuna ufufuo mara mbili. Ufufuo wa kwanza wale hawatakuwa, mauti ya pili haitakuwa na nguvu kwao, lakini ufufuo wa pili baada ya miaka 1000, huo ni ufufuo wa kuchomwa na shetani. Maana Yesu akikuja sasa hivi hakuji kuua shetani, anakuja kufunga shetani. Na hapa ndio inaitwa jehanamu, huku ndio kunaitwa kuzimu hii dunia. Na si ati anakuja kufungwa, maana watu wakiwa hawako shetani amefungwa. Wakati watu watafufuliwa baada ya miaka 1000 ndio nini? Shetani atakuwa amefungwa. Endelea kusoma, hiyo ni Ufunuo 13 kuanzia 1 ukiteremka. Tutasoma hadi 17. Soma. Uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Kwa hivyo wataagiza Waprotestanti Amerika ndio wanatengenezea papa sanamu. Sasa wanaagiza moto utoke hata kutoka juu uje katika dunia. Ndio unaona saa hizi mikutano mingi. Fire. Hiyo wanawatawarisha. Wakati wataitisha fire ishuke ndio watawadanganya wote. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi. Kwa hivyo Amerika ndiye itawakosesha ama ndiye inawakosesha wale watu wote wanakaa juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Kwa hivyo nini inakosesha watu? Ni ishara ama nini? Miujiza. Hizi miujiza watu wanakimbilia Jumapili, ndio hizo ishara zinakosesha watu nini? Soma. Akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama. Sasa hizo miujiza ndio zinatengenezea nani? Zinatengenezea popu nini? Sanamu. Maana sanamu ya Apostles Protestanti, yani wa Protestanti walioandika. Maana kile Martin Luther alichotaka sio hicho. Maana baada ya kufa Uprotestanti ndio ulikuwa unapinga kabisa hii. Maana hata ukisoma ama ukianzisha vile walianzisha Uprotestanti ndio ulikuwa na hizi picha hizi. Maana wao hata Martin Luther alijua wakisoma popu ndio nani? Popu ndio mpinga Kristo. Yeye ndio amekalia kiti cha shetani. Sasa wakati amekufa, wao Protestanti wakaacha kile walikuwa na protestia, wakarudi Roma. Hata ukiangalia kwenye nini? Kwenye YouTube kuna mtu anaitwa anaitwa Paul nani? Kuna Palma, kuna jina Palma hivi. Amesema wa Protestanti waliacha kuprotest, sasa wamerudi nani? Warudi nyumbani. Anasema warudi nyumbani. Sasa na wenyewe walirudi. Sasa wao ndio wanatengenezea huyu sanamu. Soma. Inaendelea kusema safi. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi. Sasa sikiza. Naye awakosesha Amerika. Ndio inakosesha wote wanakaa juu ya nchi kwa ishara zile zilizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Kwa hivyo na ishara zile walizopewa kufanya mbele ya yule mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kufanyia sanamu yule mnyama. Safi.
aliyekuwa na jeraha safi la upanga, safi, naye akaishi. safi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama. Sasa Waprotestanti wakishatengenezea upapa sanamu ya mnyama, ni nani anatia pumzi? Ni Amerika. Wanatia pumzi aje? Kutia pumzi ni kuweka sheria. Ndio maana wanasema Sunday law. Sunday law. Wakisha sign Sunday by law, yani ufosiwe kwenda kanisani Jumapili, ndio watakuwa wameweka nini? Huyu mnyama atakuwa ametia pumzi, sanamu ya mnyama iweze kunena. Sasa Amerika itakuwa imeweka pumzi. Kuweka pumzi ni kuweka sheria. Maana ndio wanataka kuweka sheria, ndio inakuja na New World Order na climate change. Wewe unafikiria climate change, New World Order inakuja na nini? Soma Zaburi. Uko karibu kumaliza. Ulikuwa unataka tufike ngapi? Inafikanga 18 ama ni 17? Sasa tuko 15. Soma itafika 18, si ndio? Ndio. Soma umaliza alafu tuende uone. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama. Sasa Amerika inatia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene. Safi. Na kuwafanya hao wote wasiomsujudu sanamu ya mnyama. Sikiza hapo sasa vizuri. Sikiza hapo vizuri. Sasa na kuwafanya wao wasiosujudu sanamu ya mnyama wafanya nini? Wauawe. Wapewe maziwa wao, acha wauawe. Ati wao wasiosujudia mnyama wafanya nini? Wauawe. Sio wapewe chakula? Hapana, wauawe. Sasa yule mtu yeyote atakaye kataa kusujudia upapa atafanya nini? Atauawa. Watauawa. Jinsi wale wengine mitume walipouawa, ndivyo watu watakapouawa wakati sheria ya Sunday law itakapopitishwa. Sunday law ama Sunday by law ndio watakaouawa tena. Ndio maandiko hayo. Soma. Naye afanya wote wadogo kwa wakubwa. Sasa sikiza, Amerika inafanya wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini. Hiyo ni wote, matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa. Walio huru kwa watumwa. Amerika ndio itafanya hivyo. Twende. Watiwe chapa katika mkono wao wa kuume. Sasa utiwe chapa katika mkono wako wa kuume. Chapa ya nini hiyo? Au katika vipaji vya nyuso zao. Au katika vipaji vya nyuso zao utiwe alama. Tena kwamba safi, mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza. Sasa mtu yeyote asiweze kuuza wala kununua. Na corona ndio ilikuwa nini? Corona ndio ilikuwa nini? Ilikuwa ya mnaitanga nini? Majaribio. Test. Corona ndio ilikuwa test. Corona ni wao wametengeneza, maana imetengenezwa hapa. Imetengenezwa hapa. Na nikikwambia pop wako wawili, kuna black pop na white pop. Black pop ndio ana control Jesuit. Jesuit wako kwa black pop. Alafu ndio huyu mwingine. Si ati huyo pop ni mweusi. Ni mtu tu wa kawaida, lakini vitu anafanya ni vitu vya giza. Maana sasa order inatoka kwa shetani direct, inapewa huyo black pop. Haya ambaye ana control Jesuit. Na huyo naye ndiye anapeana kwa huyu mnaita hapa sasa, ndio huyu anaitwa Baba Mtakatifu. Soma, endelea. Endelea kusema. Sema kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza. Sasa kama hautakuwa na hiyo chapa, na alama yake, alama ya pop ni Jumapili. Sunday ni alama yao. Maana wanasema Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible. Maana wanasema Sunday is our mark of authority. Na Saturday is our mark of authority ya Mungu. Sasa pop wanasema Sunday is our mark of authority. Tunakati kisimu zao hapa tutasoma. Haya. Sasa mtu kama hautakuwa na alama yake na hesabu ya jina yake ni 666. Kwa hiki kofia unakuwa amevaa hiki kofia round. Maana siku hizi wataki kuvaa, maana tunawashambulia sana. Sasa siku hizi hawavaangi hiyo, wanavaa ingine inaitwa fishmitre ama dagon. Sasa ukijua hiyo, hii inakaa mdomo ya samaki. Maana ya dagon ni samaki kwa Kimisri. Ndio unaona makanisa yote, maaskofu wote wanavaa hiyo kimdomo ya samaki. Hiyo kimdomo ya samaki ni imetoka Misri. Inamaanisha samaki. Dagon inamaanisha samaki. Haya.
Sasa kwa hii kofia ya round hii iko na msalaba, maana hiyo ndio kofia ya mamlaka. Imeandikwa jina Antichrist, Vicarious Filidae. Na kama kuna mtu anatumia jina Vicarious Filidae anajua maana yake, ama vika, akuje hapa. Kuja atuambie tunasema uongo. Hiyo jina Vicarious Filidae ndio jina ndio namba yake. Ndio namba 666. Vicarious Filidae. Endelea. Isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule. Sasa jina lake isipokuwa na jina lake. Kumbuka 66 sio alama yake. 66 ni hesabu ya jina yake. Hesabu ya jina yake ama jina lake ni Vicarious Filidae. Sasa kuna hesabu, ukipiga hesabu yake kwa hiyo jina Vicarious Filidae ndio hiyo 66 iko. Haya, na kuna alama yake, maana wao wanasema Sunday is our mark of authority, na kuna hesabu ya jina lake ambayo ni 66. Twende. Sasa hautakubaliwa kununua ama kuuza kama hauna hiyo 66. Ndio unaona kitu imekuja ati digital ID na cryptocurrency manless. Sasa hiyo wakati wote itapitishwa duniani hapa, maana hawezi control zile pesa uko nazo mfukoni. Sasa na kama uko na simu kama hii, utype hivi 3 tools of New World Order. Watakwambia ni bank account, smartphone, digital ID. Sasa na digital ID, usione ati mnaambiwa hapa digital ID house hii affordable house tunasema ni Ruto anajenga. Wewe inatengenezwa na hapa. Kuna kitabu Pope Francis aliandika inaitwa Laudato Si Encyclical. Hebu download hiyo kitabu ama uende bookshop ya Catholic wakuuzie kitabu alafu upitie, ama uandike New World Order 17 sustainable goals. Uone ni nini iko hapo. Ndio unaona hii maji mnawekewa hapa kila wakati maji. Unajua ni ya nini? Soma hapo. Alafu hizi affordable house zote, mimi sipingani na hizo. Wewe ukitaka enda nunua, lakini enda soma Genesis 47:13. Usome inasema nini kuhusiana nazo. Haya, sasa wakati hizo pesa uko nazo kwa mfuko saa hizi, pesa hawata control, lakini zikiwa huko kila kitu ni control. Utakontroliwa mpaka na mahali unaenda, mpaka chakula. Niko hapa na nini bill ya agriculture, ya horticulture. Hautakubaliwa kulima kama hujatoa 1,100 na mpaka upewe certificate. Na ukipatikana umenunua tunda ama kitu yoyote ama mboga haijachunguzwa, wewe ndani. Iko hapa. Sisemi maneno yangu, sinasema mbele ya kamera. Kuna mswada iko hapa, hata ukiandika hapo kwa simu itakuletea, iko kwa Kenya Gazette. Sasa wakati hiyo vitu zote zitawekwa na wana target by 2028. Ndio unasikia project vision 2030. Sasa hizo vitu zote zikishawekwa hapo na wale watakubali, maana ni watu wengi watakubali kupokea, maana hawezi sema biashara yangu nini yangu. Sasa wakati utakubaliana hiyo na wakati watapitisha New World Order, waeke Sunday law, uende Jumapili kwa sheria, wewe umepokea 6. Hizo ndio Biblia inasema. Endelea kusoma. Alafu naendelea kusema sema au hesabu ya jina lake. Safi. Hapa ndipo penye hekima yenye yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo. Yule aliye na akili si na hesabu ya nini? Maana ana jina imeandikwa Vicarious Filidae. Soma. Maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Sasa hii ni hesabu ya jina lake, sio ya alama yake. Alama yake ni Sunday. Sijui kama tutapata, kuna nini hapa, tafuta Sunday is our mark of authority. Haya, akiendelea kutafuta hiyo ili isomwe. Hata ndio hiyo nimeiona tu.
Hii hapa. Uone, si ati tunasema vitu vyetu. Sunday ni alama yao. Na wao ndio wamebadilisha. Tuko na catechism hapa, tutaisoma saa hizi. Soma. Inasema safi. On April 30. Sasa ukiwa na simu type hivyo. On April 30, 1922. Safi. Pope Pius safi 6 said, You know that I am the Holy Father. Ebu angalia ingine. Sunday is a mark of authority. Iko tu hapo. Hiyo ya nini? Hiyo tutasoma hapa kati. Niko black hivi tu. Ndio hiyo. Inasema na usome, ndio mtu akitaka kuiendea kwa mtandao hainini hapo, maana inakuwa ni kitabu kubwa. Tunasoma Catholic Record September 1. Inaitwa Catholic Record September 1, 1923. Safi. Sunday is our mark of authority. Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible. The church is above the Bible. And this transference of Sabbath observance is proof of that fact. Sasa wanasema kwa kubadilisha Sabato kutoka Jumamosi mpaka Jumapili ni nini? Ni nini? Hebu sasa soma hii catechism yenyewe, hiyo page 50 kwanza. Page 50. Hii ya kizungu hii. Soma hii ya kizungu. Alafu unaambia kwa ngozi, ndio mtu akitaka kuinunua aenda anunue. Inatoka shilingi 550. Ukienda kwa bookshop yao utainunua. Soma kwa ngozi kwanza wajue ni kitabu gani hiyo unasoma. Inaitwa The Convert Catechism of Catholic Doctrine. Written by Reverend Peter Gierman. Sasa hicho kitabu kinatumiwa na hata tunakitumia sana kuhubiri. Ukienda kwa bookshop yao utanunua. Soma page 50. Kurasa la 50. Soma question. Yani hiyo ni kitabu ya maswali na majibu. Sasa wamesema question. Which is the Sabbath day? Safi. Answer. Saturday is the Sabbath day. Safi. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Safi. We observe Sunday instead of Saturday because Safi. The Catholic Church in the Council of Laodicea. Na ndio mahali juzi popo amekuwa huko Laodicea, huko ndio Konstantino alibadilishia mwaka wa 321 AD. Council of Laodicea huko wapi? Uturuki. Na ndio huko juzi wamekuwa. Ndio wakasema wanataka kurudisha nini? Sijui kama mnajua. Ukienda hata kwa mitandao YouTube utapata. Soma. Na kanisa zote za Jumapili ikiwemo hata Anglican, hata tuko na Anglican, wanafuata creed ya Nicaea iliyopendekezwa na nani? Le Council of nini? Laodicea. Huko Laodicea. Huko ndio wanafuata. Wanasema wanasubmit kwa kanisa moja Katoliki. Na tutakuja kusoma 17, Ufunuo 17. Uone inasema nini? Aendelea kusoma hiyo kitabu. In the Council of Laodicea AD 336. Safi. Transferred the solemn day from Saturday to Sunday. Sasa mamlaka yao pale imesema Sunday is our mark of authority. Na wao wanasema wametransfer Saturday to Sunday, kumaanisha nini? Mamlaka yao. Na wao ndio wamekubali, wao ndio walibadili. Alafu some Danieli 7:25. Imesema huyo mnyama wa nne ni mfalme wa nne ambaye atanena kinyume chake cha aliye juu, na ataazimu kubadili majira na sheria. Amebadilisha sheria ya Mungu, amri ya Mungu. Amebadilisha masaa. Wewe umeenda shule unaambiwa ati moja ni 7. Tangu lini? Haya. Huu sio mwezi wa 12, huu ni mwezi wa 10. Maana Kirumi Disemba inamaanisha 10. Kalenda ya Kirumi ilikuwa na miezi 10. Wakiweka miezi 2, badala waweke nyuma wakaweka mbele. Sasa Janus ama January ni mungu wao anaitwa Janus, mungu wa kufungua mila. Tunaona anasema good at nini wanaitaka aje? Happy New Year. Aendelea kusoma hayo catechism. Why did the Catholic Church substitute Sunday for Saturday? Answer. The church substituted
Sunday for Saturday because Christ rose from dead on Sunday. Kwa hivyo wanasema kwa vile walibadilisha kutoka Jumamosi tu Jumapili, ni kwa vile Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Mbona wasisherekee ile siku alikufa? Na hiyo siku alikufa ndiye alisema yote yameisha. Haya, endelea. And the Holy Ghost descended upon the apostles on Sunday. Hata sasa kuna mahali hapa tutasoma saa hii inasema walibadilisha hivyo. Hebu endelea, ni kama nini? Kulingana na Mungu wao, yani the Son God. Sasa hii Sunday ilidedicatiwa kwa Mungu Baali, Mungu wa tatu. Ndio maana wanasema God the Son, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Ni Mungu wa Baali, Mungu wa tatu. Ndio unasikia asipokuwa na alama yake. Maana alama ya Mungu ni Sabath. Maana inasema jina lake liko hapo ndani. Mungu anaitwa Abba. Abba. Sasa jina Sabath, jina lake liko hapo. Na ukisoma Ufunuo ni 7:1 inasema aje, malaika wale wametumwa kudhuru nchi. Mmoja akateremka akiwafuata kwa mbio akisema, wasiudhuru kwanza dunia, wapate kwanza kuwaweka nini? Watumwa wa Mungu muhuri wa baba yake na yeye. Sasa muhuri wa baba, jina la baba yake. Jina la baba anaitwa Abba, yani baba. Abba ndio maana ya baba. Sasa jina yake na alama yake ni Sabath. Ukisoma Ezekiel inasema ni kutoka, ni Ezekiel ama Kutoka. Inasema Sabato ndio alama yake. Alama yake. Na si ati kushika tu, maana hata Yesu wa Tongareni huyo ni Sabato, lakini ashiki mambo ya. Sasa hata nomino naitwa wanatumia maana ni nini hii? Lakini wao wanatumia yellow. Sasa hao waliungana na Katoliki. Wakasema nini? Hao wamekuwa ni Catholic. Na hata ukininia hawatumii jina SDA, wamesajili hiyo jina kuwa ni company. Organization ni company. Sasa wanatumia jina la SDA kimabavu. Wale mmezoea kuona huku hii inakuwa na tuflame. Hao wanatumia jina SDA kimabavu. Haya, tuende. Na umefika wapi? Umefika mahali nasema kwa sababu ya jua. Dedicated to. Nimefika hapa. Acha endelee na hiyo, maana tuko na nini nyingine ya kusoma pia hapo. Maana tuko na nini nyingine ya kusoma, tunakuja kwa hiyo majina ya makufuru, alafu tusome hii. Acha endelee na hiyo andiko kwanza. Acha endelee na hiyo andiko kwanza ndio turudie kusoma, kwa sababu kuna jina iko hapo na tumeambiwa kwa Biblia hapa. Sasa tutaitoa tu hapo tu kwa hii nini yao. Hii jina inakuwa imeandikwa kwa hii kofia Vicarious Field Day. Sasa utaikuta kwa hiyo katekisimu wao wa kuelezea inasema nini. Haya, tuende. Nilikuwa nimemaliza 18. Nimemaliza 18. Ndio. Sasa acha tuseme, maana ilisema ana majina ya makufuru. Acha tuende hapa 17:1 Ufunuo. Ufunuo 17 tukianzia 1 nasema hivi. Iseme akaja mmoja wa wale malaika 7. Sasa akaja mmoja ule malaika 7. Hao malaika 7 ni wale wa kupiga mapigo 7 ya mwisho. Maana wakati Sunday ile itapitisha, wakati hawa hii New World Order itapitisha kupitia UN, wakati watapitisha. Sasa wakati watapitisha, maana si umesoma pale ikasema yule hata sujudia mnyama atauawa. Sasa wakati watapitisha hiyo sheria na watu wa Mungu wakuwa wanateswa, ndio mapigo yataanza kuteremka. Mapigo 7 yatapiga wale watu wako na alama yake. Na ukumbuke wamesema Sunday is our mark of authority. Sasa kama utapatikana hapo na wakati watapitisha hii Sunday by law, yani wakuforce kwenda kanisa Jumapili na ukubali kwenda, ndio utakuwa umepokea alama ya mnyama. Utakuwa umepokea hesabu ya jina yake hiyo 66. Si ati mtu atakuja na stamp akupige 66. Hapana. Haya, endelea kusoma. Na kwa mkono, kwa sababu watu wengi hawatakubali. Na sasa kwa sababu kutakuwa na njaa, maana ni pesa zote zimechukuliwa. Maana ndio unaona wanasanya. Na wanasema by 2028 dunia yote mzima inatakana ikuwe imesubmit kwa nini? Digital ID. Digital, yani crystal currency, moneyless. Nasikia? Sasa ndio unaona wanasanya. Ndio ukisoma Mwanzo
Mwanzo 47:13 inasema Yusufu akafanya nini? Akakusanya fedha zote kwa Wamisri na Wakanaani, akazipeleka wapi? Kwa nyumba ya Farao. Na dunia inafananishwa na Misri. Na saa hizi Farao, na ukumbuke Farao alipewa kiti na Shetani. Ukisoma ni Kutoka ama ni Ezekieli hapo. Sasa na ukumbuke hapa huyu Shetani ndiye amepeana kiti hapa na uwezo mingi. Sasa na hata kanisa la Vatican hilo likijengwa, hiyo kitu unaona katikati inaitwa obelisk ama stela, hiyo kakitu hapo. Haka kitu kalitolewa Misri. Na wakati kalitolewa hapo kulipeanwa tenda na kukapeanwa onyo. Hiyo kitu ikivunjwa wale watu watakuwa wamenini wote watauawa. Sasa hiyo kitu ilichukua muda kitambo ihamishwe kutoka Misri mpaka Vatican. Lakini kulikuja kukapatikana na contractor, kikabebwa vizuri, kikajengwa pale Vatican round. Na ukisoma Ezekieli ni 9. Vile Vatican kumejengwa, ndivyo ufalme wa Mungu, kiti cha mbinguni kimejengwa. Maana Shetani hapo ndiye ameweka kiti na Shetani ana kopi. Vile imejengwa, ukisoma Ezekieli 9, ni hivyo itakuelezea. Ni will within the will. 8 spark. Sasa wewe angalia hiyo kanisa imejengwa round. Alafu uangalie kitu inakuwa ndani hapo round. Hizi vitu zimewekwa hivyo, hesabu ni ngapi? Ni 8. Alafu nisomee hiyo Ezekieli. Na ukisoma Ufunuo ni 3. Inasema hapo ndio Shetani ameweka kiti chake cha Na ukisoma Ufunuo hiyo 13, huyu ndiye amempa huyu uwezo wake na kiti chake na mamlaka. Ukisoma Isaya 14:12, Shetani alikuwa na mambo 5. Wakati amesema atakiinua kiti chake juu kupita nyota za mbinguni. Atafanya nini? Ataketi pande za mashariki, pande za kaskazini za mlima, na mlima ni kanisa. Sasa hiyo vitu vyote akapeana hapo. Sasa wewe swali nikuulize, umeiona Mungu? Hapana, si ni Yesu ndiye ameonekana. Kwa hivyo ukiona Yesu umeona Shetani umemuona. Sasa mambo ni mawili. Unaona hakuna Mungu watatu vile watu wanadanganywa ati kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sasa swali niwaulize. Biblia inasema jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee ili afanye nini? Sasa ni mwana ndiye alikufa msalabani ama ni Mungu Mwana? Ni mwana. Sasa wewe ukisema Mungu Mwana ndiye alikufa msalabani, unaona wewe ulipotea kitambo, ulipotezwa kitambo. Sasa ndio niulize, kuna Mungu Mwana ama kuna mwana wa Mungu? Kwa hivyo hakuna mwana wa Mungu, na ndio unaona hakuna Mungu Mwana, kuna mwana wa Mungu. Na ndio unaona ukiona Yesu umeona nani? Mungu. Maana hakuna mtu amemuona Mungu, hata Adamu hakuona Mungu. Ni Yesu ndiye aliona, na ni Yesu ndiye Yesu ndiye ameumba kwa amri ya nani? Ya Mungu. Yesu ndiye ameumba hii dunia, ndiye ametuumba sisi wote. Hiyo ni kitabu cha Waebrania. Nikidhani ni 7 ama ni 1. Ni Yesu ndiye ameumba kwa idhini ya Mungu. Ni kama wewe vile unaweza jenga hii, na si wewe ndio umejenga, unapea fundi mamlaka akujengee. Sasa ikisemwa ni fundi ni amejenga ama unasema si unasema ni mimi nimejenga na si wewe ulijenga. Sasa ni wewe umetoa amri. Sasa imesema alivichukua vyote. Na unasikia ukisoma Mathayo 28, Yesu anasema nimepewa amri ama mamlaka mbinguni na duniani. Haya, endelea kusoma. Aya, inaendelea kusema Ufunuo 17. Tunasoma Ufunuo 17 ni moja tunasoma. Soma. Akaja mmoja wa wale malaika 7, wale wa kupiga mapigo 7 ya mwisho, wenye vile vitasa 7. Safi. Akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu. Sasa nitakuonyesha maana yani nini hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Na tulisoma maji ni dunia. Kwa hivyo huyu kahaba anaketi juu ya maji mengi. Huyu kahaba. Haya, maana hizi picha zote tumechora hapa ndani ya Biblia. Sasa unaona ilianza hapa. Ikifika hapa unaona ni hiyo lakini iko na sura tofauti na ime advance. Haya, tuko hapa. Ikaona huyo kahaba mkuu ambao wafalme wa nchi wamezini naye. Kwani
Kuna wewe mwanamke umeona kahaba huko, wafalme wa nchi wote, mapresident wote, making wamezini naye. Umemwona? Ni mwanamke, kwani ni mwanamke wa kawaida? Huyu sio mwanamke, maana mwanamke ni kanisa. Hiyo ni Efeso 5:32 ukiteremka. Mwanamke ni kanisa. Sasa hii ni kanisa moja, wafalme wote wa nchi wamekubaliana nayo. Ndio nikauliza swali, umeiona president kanisani Jumamosi? Usijazie. Aendelea. Nao wakao katika nchi, Hata wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa usalati wake. Unajua, unaweza kuwa usiona ati hao wamekunywa pombe, hao wamevuta sigara, hao ni walevi. Maana dunia inasema wote wakao juu ya nchi wamelewa. Kwa nini? Mvinyo wa usalati wake. Kwa hivyo watu wote wa dunia wamelewa kwa usharati wa huyu. Watu wengi wamelewa kwa usharati wa huyu. Sasa ni usharati gani huyu wamelewa? Alafu tutakuja kuona hapo. Endelea kusoma. Akanichukua katika roho. Sasa akanichukua katika roho. Huyo ni Yohana wa Patimo ama Yohana wa Ufunuo, akachukuliwa katika roho hata jangwani. Safi. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Sasa huyu mwanamke akakuja kuketi wapi? Kwa mnyama. Sasa mwanamke akakuja kuketi kwa mnyama mwekundu sana. Soma. Mwenye vichwa 7 na pembe 10. Sasa huyu mwanamke huyo mnyama alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau. Sasa huyo mwanamke alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu. Sasa makardinal ndio wanatumianga nguo ya red ama ni manini. Sasa utachunguza wewe mwenyewe, utachunguza sijui ni makardinal na manini. Zile nguo wanavaa, zile nguo huwa zinavaliwa. Si unasikia amevaa nguo ya zambarau na nyekundu. Haya, endelea kusoma. Amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani. Amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Sasa huyu mwanamke alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake, na tumesoma mwanamke ni kanisa, mnyama ni serikali. Kwa hivyo hakuna hii dunia kanisa ambalo linaongoza serikali isipokuwa ni Katoliki. Hakuna duniani mzima, ni wao ndio wanaongoza serikali. Maana Pope ni president wa pale Vatican, na yeye ndio kiongozi wa dini zote, na Jumapili ni alama yao. Sasa usiseme tu ati ni Katoliki, maana wanasema hata wenyewe wote kanisa zote zile zinaenda Sunday ni Catholic. Vitabu zao ziko hapo, na hata wenyewe ukiona wote, ukianza hata na msichana mkubwa wa Catholic ni Anglican. Ukisoma vitabu zao za Anglican wanasubmit wapi? Kwa Catholic. Wanasema kanisa ya dunia mzima. Haya, endelea kusoma. Na katika kipaji cha uso wake safi alikuwa na jina limeandikwa la siri. Kwa hivyo katika kipaji alikuwa na jina limeandikwa siri, Babeli mkuu. Sasa Babeli mkuu, Babeli ni pale ukisoma Mwanzo 8:10 ama ni 18. Babeli ya kwanza ni ya Nimrodi. Kwa hivyo alafu Babeli ya pili ikakuja wapi? Ya Nebukadneza. Babeli ya tatu ni ya kiroho ambayo inaongoza wapi? Pale Vatican. Ndio Babeli ya mwisho. Twende. Mama wa makahaba. Kwa hivyo huyu ni mama wa makahaba. Kwa hivyo kama watoto ni makahaba, mama ni kahaba. Sasa wacha tu, ni mambo yetu ama ni maandiko? Ni maandiko. Sasa nenda Ezekieli 16:30 na ngapi? Ezekieli 16:32. Alafu ukisoma 32 utaruka uende 44. Tuone kahaba, maana ya kahaba ni nini? Ezekieli 16:32, alafu utavuka uende 44. Simesema ni kahaba mkuu, ana jina la siri limeandikwa Babeli mkuu, mama wa makahaba. Kwa hivyo machukizo ya nchi. Ndio acha nikuambie. Soma kwanza ndio tuongee. Ezekieli 16 ngapi? Hebu enda 32. 32. Anzia 31. Anzia 31.
Ezekieli 16. Ezekieli 16:31 nasema. Haya, sikiza andiko. Apendaye kutawala wa mtu kwa kuwa Soma vizuri na usome hapa sio hapo. Ni hapo anzie tu hapo. Iko Ni hapo soma anzie tu hapo. Iko 44. Nataka kuanzia 30. 31 hiyo. 31 inasema apendaye kutawala watu. Sasa apendaye kutawala watu kwa kuwa ajijengea mahali pako pakuu. Safi. Penye kichwa cha kila njia. Safi. Na kufanya mahali pako safi palipoinuka katika kila njia kuu. Safi. Lakini hukuwa kama kahaba. Sasa hukuwa kama kahaba. Twende. Kwa maana ulidharau kikombe, ulidharau kupokea ujira. Safi. Mke wa mtu. Sasa sikiza hapa. Mke wa mtu azilie. Mke wa mtu amkaribishaye akaribishaye mgeni badala ya mumewe. Sasa mke wa mtu akaribishaye mgeni badala ya mumewe. Watu huwapa makahaba wote zawadi. Kwa hivyo mwanamke ambaye anamkaribisha wanaume wengine badala ya mumewe ni kahaba. Sasa hili kanisa limekuwa kahaba, limemwacha Kristo, limekaribisha wanaume wengine. Kwani wanaume ni wawili, ni Kristo na Shetani. Sasa kama ameacha Kristo, ina maana ako na Shetani na Shetani ndio mume wake, si ndio? Ndio. Haya, sasa tabia ya mama ndio unasikia wanaume ama vijana ama wakati wa kuoa, mtu akitaka kuoa anaambiwa mama ule mama ako na mdomo, ako na pere mingi. Ule mama ni kiguna njia, usioe msichana wake. Sasa imesema Babeli mkuu, mama wa makahaba. Kwa vile hizo tabia, haya nenda sasa 44 inasema. Sasa 44 inasema aje? Tazama, kila mtu atumiaye methali atatumia methali hii kinyume chako. Safi. Akisema aje? Kama mama ya mtu alivyo. Hivyo kama mama ya mtu alivyo, hiyo ni Ezekieli. Ndivyo alivyo binti yake. Kwa hivyo ndivyo alivyo binti zake. Kwa hivyo vile mama alivyo ndivyo binti zake walivyo. Sasa hapa tumeambiwa Babeli mkuu, mama wa makahaba. Sasa watoto tutawajuaje? Tunaangalia tabia zile ziko kwa mama, alafu tunaenda kwa watoto. Sasa tuende kwa mama. Chukua hiyo katekisimu. Hiyo ndogo. Tuende kwa mama. Si wamesema jinsi mama ya mtu alivyo ndivyo binti zake walivyo. Haya, nisomeni 32 hako kitabu. Hapo ni sijui ni wano ngapi hapo. Anza 104. Nikidhani 33 ama 31. Anza ni 52 104. Alafu tasoma 53 105. Tuanze mama. Zile tabia tutakuta kwa mama page 53. Tuanza page 52, usome 105. Aya, hii kitabu ni kitabu katekisimu ya maswali na majibu, inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki. Anza 104, alafu utakuja 105. 104 inasema, haya, tabia zile ziko kwa mama. Tukizipata tabia kwa mama, alafu tuangalie watoto. Ukijua sasa ndio utajua watoto ni kina nani. Soma. Kwa nini tunamuita Baba Mtakatifu mwakilishi wa Yesu, wa Kristo? Kwa nini tunamuita Baba Mtakatifu mwakilishi wa Kristo? Tunamuita mwakilishi wa Kristo kwa sababu anachukua nafasi ya Kristo. Hebu kwanza nenda nini hapo, tutarudi hapo baadaye. Hebu naenda 32, usome 32 33. Hapo tunarudi hapo. Acha kwanza tunataka kujua tabia kwanza za 32. Aya, sura ni 32. Anzia hapa. Alafu nanisomea hii wa Galatia 4:26
alafu ukisoma hapa ufungue hapa. Sawa. Alafu kuna vitabu pia nimekuandikia hapo. Soma. Ni lini Yesu alitufundisha kumuita Maria mama yetu? Sasa sikiza tabia za mama. Alafu hizo tabia wakati tutakuta kwa mama, tutaona watoto ndio wako nazo. Ati ni lini Yesu alitufundisha kuita Maria nani? Mama yetu. Safi. Yesu alitufundisha kumuita Maria mama yetu. Safi. Wakati alipokuwa anakufa juu ya msalaba. Safi. Endelea. Niendelee? Tunampenda sana Maria. Sio vibaya kupenda Maria, wanampenda sana Maria. Haya, endelea. Kwa sababu ni mama yake Yesu. Safi, Maria ni mama wake Yesu, hatuna shida na hiyo. Na pia kwa sababu yeye ni mama yetu huko juu mbinguni. Sasa kama Maria ni mama yako mbinguni, ujue ulidanganywa. Kama Maria ni mama yako mbinguni ulidanganywa. Nipe Wagalatia 4:26. Mama yetu mbinguni ni nani? Sasa ndio unasikia ana kikombe cha nini? Cha mvinyo. Yaani maana ya Babeli ni confusion. Nipe Wagalatia 4:26. Kama Maria ni mama yako mbinguni ulidanganywa. Wagalatia 4:26 nasema hivi. Soma. Bali Yerusalemu wa juu ni mungwana. Bali Yerusalemu wa juu ni mungwana. Naye ndiye mama yetu sisi. Wewe soma vizuri, ni Maria ndiye mama yetu. Naye ndiye mama yetu sisi. Ni Maria. Hapana. Haujaangalia vizuri. Bali Yerusalemu wa juu. Sasa Wagalatia 4:26 inasema Yerusalemu wa juu ni mungwana, ndiye mama yetu juu. Sasa Maria atakuwaje mama wenu? Na maandiko yanasema ni Yerusalemu wa juu. Unaona hapo? Haya. Hebu soma hapo kwingine, alafu soma hizo vitabu ziko hapo. Haya, soma wapi sasa? Hapo. Hapo. Hapa nilikuwa naendelea. Hapo ulikuwa naendelea. Alafu ukimaliza usome hizo vitabu ziko hapo. Haya, inaendelea kusema hivi. Some. Kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako kutakukumbusha umuombe kila unapokwenda kulala. Sasa sikiza, ati kuweka picha ya Bikira Maria kwa kitanda chako itakukumbusha umuombe. Unaomba maiti ama unaomba mtu? Unaomba ati uombe nani? Maria. Maria yuko kaburini, unaomba Maria aje. Hebu soma. Kulala na uamkapo. Safi. Atakuwa pamoja nawe. Ati Maria atakuwa pamoja nao, umuombe. Atakuwa pamoja nawe. Yaani ukiweka picha ya Bikira Maria kwa kitanda chako, atakukumbusha umuombe. Haya, soma. Na kukulinda. Sasa ati Maria atakulinda. Atakuwa pamoja nawe na kukulinda. Atakuombea kwa Yesu apewe kila kitu. Sasa ni maiti, ati atakuombea kwa Yesu upewe kila kitu. Hebu soma nani anatuombea? Wanasema sikata kisimu inasema ni Maria ndiye anaombea watu. Dio. Na Maria yuko kaburini. Dio. Sasa hebu soma maandiko, ni nani anatuombea? Nimeandika tu hapo. Timotheo wa kwanza. Rumi 8. Warumi 8:34. Rumi 8:34. Nani anayetuombea? Warumi 8:34 inasema. Soma. Warumi 8:34. 34 inasema hivi. Iseme. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Sasa sikiza, maandiko yanasema ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Sasa Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Si unasikia? Kristo alikufa, na Maria naye alikufa, si ndio? Ndio. Haya, kwa nini Yesu atuombee? Haya, endelea kusoma. Naam. Na zaidi ya hayo amefufuka wakati wafu. Amefufuka katika wafu. Yaani Yesu alikufa lakini amefufuka katika wafu. Maria amefufuka. Maria hajafufuka, yuko kaburini mpaka wa leo. Sasa Yesu amefufuka, alikufa na amefufuka katika wafu. Sasa endelea kusoma. Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu. Sasa Yesu ndio yuko mkono wa kuume wa Mungu.
tena ndiye anayetuombea. Sio Maria anatuombea? Hapana. Ujaangalia vizuri, Ni Yesu anatuombea. sasa ni Yesu anatuombea, sio Maria anatuombea. Anatuombea. Sasa hapo mmechezwa, ndio nasikia na confusion, ndio maana inaitwa Babeli. Haya, endelea kusoma ako kakati kisimu, alafu tutarudi kwa Timotheo. Sasa endelea kusoma, alafu turudi katekisimu, alafu turudi Biblia. Soma. Alikuwa anasema atakuombea kwa Yesu upewe kila kitu unachohitaji. Sasa ati Maria atakuombea kwa Yesu upewe kila kitu, na Maria yuko kaburini, na maandiko imesema alaaniwe yule mtu afanyaye nini? Apandishaye pepo, apigaye bao, ama anaomba walio wafu. Sasa nikisema watu wote wale wanasema Maria aombe, wamelaaniwa. Ni Biblia, labda uende uchukue Biblia ukate hiyo peji itoke hapo. Daima safi, tumsikilize mama yake. Safi, tunampenda mtakatifu Yosefu. Vile vile Yesu si baba wa Yesu. Rudia. Vile vile yeye si baba wa Yesu. Safi. Kwa kawaida ya kimwili. Kwa sababu Bikira Maria alitagua mimba kwa uwezo wake Roho Mtakatifu. Hata hivyo alifanywa kuwa baba wa Yesu. Hata soma ile Timotheo, turudi hapa. Soma tu ile Timotheo, turudi hapa. Timotheo wa kwanza 2:1. Maana tunataka kusoma tuseme hiyo, kwa hiyo baba mtakatifu, alafu tuseme Biblia nayo inasema aje. Maana inasema hapa kuna kikombe kimelewesha watu. Maana watu wamelewa na mafundisho ya Katoliki. Watu wote Jumapili wamelewa mafundisho ya Katoliki. Ndio wanataka kwenda kusherekea Christmas. Na ndio maana yasema jinsi mama ya mtu alivyo ndivyo binti zake walivyo. Sasa tabia za nani? Tabia za mama ndio watoto wako nazo. Ndio wanasherekea Christmas, ndio wanasherekea Easter, na Easter ni pagan god. Yao ndio wanasherekea hiyo Easter, wao ndio wanasherekea nini? Hayo mambo yote. Endelea kusoma. Aya, Timotheo wa kwanza 2:1 nasema hivi. Soma. Basi kabla ya mambo yote, safi, nataka dua, safi, na sala, safi, na maombezi, safi, na shukrani, safi, sifanyike kwa ajili ya watu wote. Haya, tuende. Kwa ajili ya wafalme, safi, na wote wenye mamlaka. Twende. Tuishi maisha ya utulivu na amani. Safi. Katika utawala wote na ustahivu. Twende. Hili ni nzuri nalo la kubalika. Sasa hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Safi. Ambaye hutaka watu wote safi waokolewe. Twende. Na kupata kujua yaliyo kweli. Safi. Kwa sababu Mungu ni mmoja. Sasa sikiza. Wewe huyo unasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Ni Biblia gani wewe unasoma? Sikiza, Biblia inasema kuna Mungu mmoja. Haya, twende. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Sasa pale wamekuambia Maria ndiye anatupatanisha. Biblia inasema kuna mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu mmoja. Nani huyo? Mwanadamu Kristo Yesu. Sasa yule anatupatanisha wanadamu na Mungu ni mwanadamu Kristo Yesu. Ni mwanadamu Kristo Yesu. Sasa hawa wameweka Maria kuwa wanasema nini? Substitute, sijui nini hapo, kitu kama hiyo. Ya substitute. Yaani wamembadilisha Yesu na Maria. Ndio unaona wanasherekea Euchariste. Euchariste, ukijua maana ya Euchariste, na hiyo msalaba popo anakuanga amebeba imekaa hivi. Hiyo msalaba inamaanisha ati Yesu alishindwa pale msalabani. Sasa uhai wa mwanadamu ama maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Papa. Ndio maana hiyo msalaba. Haya, sasa umefika wapi na hiyo andiko? Nilikuwa ile. Safi. Ambaye hutaka, acha niangalie nilikuwa wapi. Acha tusome 3 inasema hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Sasa hili ni nzuri nalo la kubaliwa katika Mungu
Mwokozi wetu. Safi. Ambaye hutaka watu wote waokolewe. Safi. Na kupata kujua yaliyo kweli. Sawa. Kwa sababu Mungu ni mmoja. Kwa sababu Mungu ni mmoja. Na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja. Safi. Mwanadamu Kristo Yesu. Hakuna wapatanishi wawili. Mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Maria hapatikani pale. Maria yuko kaburini, atafufuliwa siku ya mwisho Yesu akirudi. Na wacha niwaambie, huyo sio Maria, maana ukitokea huko ni nani? Tunaona Nimrodi alikuwa na bibi, na nilikwambia wewe Nimrodi, Semiramis alikuwa mama ya Nimrodi. Sasa Nimrodi ndiye alikuwa Mungu jua, yeye ndiye anaitwa Mungu jua. Sasa Semiramis ndio Queen of Heaven, na ukisoma hizi vitabu Catechism utaambiwa Maria ni Queen of Heaven. Sasa alafu usome Yeremia, huyo sio Maria, huyo sio Maria, wamefanya tu kubadili. Maana ukikuja inaitwa Diana, ikikuja huko majina inabadilishwa, ikikuja ikibadilishwa. Haya, endelea kusoma. Haya, endelea kusema. Ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote. Kwa hivyo Yesu alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Safi. Nami kwa ajili ya huyo. Safi. Naliwekwa niwe mhubiri na mtume. Atafika hapo kwanza, nenda Isaya 28:29, alafu tutarudi kusoma hapo Catechism. Naambiwa dakika ni kama zinaelekea kuisha. Wacha tusome hiyo Isaya 29:9. Isaya 29:9. Isaya 29:9. 29 nasema, seme, ngojeni msitajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Sasa sikiza, hebu rudia hiyo andiko. Ngojeni msitajabu, ngojeni msitajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Wamelewa wala si kwa mvinyo. Unaona watu wote hii dunia wamelewa, lakini sio kwa mvinyo. Hao walevi hawana shida. Hao walevi hao tuhubiria na wokoke, vile mtumishi alisema. Watu unaona soba hawa ndio wamelewa na sio kwa mvinyo. Wamelewa nini? Soma. Wamewaya wala si kwa sababu ya kileo. Wamewaya wala si sababu ya kileo. Kwa maana Bwana amewamwagia roho ya usingizi. Kwa sababu Bwana amewamwagia roho ya usingizi. Maana usipokubali maandiko utamwagiwa roho ya usingizi, uzidi kulewa na uzidi kulala ili upotee, mwangamizwa na shetani pamoja. Amefumba macho yenu. Kwa hivyo amefumba macho yao wale wanaopotea, amefumba macho yao, yaani manabii. Haya. Sasa hebu naenda hapa kitabu hiyo ya kizungu hiyo Covenant. Maana tuliambiwa ako na majina ya makufuru. Sasa unajua tunaweza weka hapa mtu aone tunasema vyetu. Hebu soma hiyo Catechism. Soma hiyo Catechism. Ni page ngapi? Page 27 chapter 6. Hiyo Covenant inasema 27 chapter 6. Inasema aya iseme the Pope. Aya sikiza wanasema aje? The Pope, the primacy of Peter. The infallibility of the Pope. Sikiza hii jina invaluable. Sikiza hii jina. Wanasema maana maandiko ilisema huyu ako na majina ya makufuru. Sasa wacha tuone ni kwa vitabu zao wenyewe. Kwa vitabu zao wanasema aje? The Pope is infallibility. Kama unaelewa kizungu utaelewa maana ya infallibility ni nini. Utasikia hiyo ni Catechism. Haya soma. Question. Who is the Holy Father or Pope? Who is the Holy Father or the Pope? Answer. The Holy Father or Pope is the visible head of the church.
Aha. The successor of St. Peter and the vicar of Christ on earth. Kwa hivyo hii jina tumeweka hapa ni sisi tumejiwekea ama unasikia hata wenyewe wanasema the Pope is vicar of the Christ? Vicar of Christ. Haya wacha kuambia wenyewe maana ya vicar of Christ inamaanisha nini? Endelea. Question. Why is a visible head necessary for the church? Answer. A visible head is necessary for the church to maintain her unity of faith, her unity of worship, and her unity of government. Sasa hata kwanza ni makosa. Ni Mathayo ni ngapi? Ni 23 nimeandika hapo. Maana Biblia inasema hauruhusiwi kuita mtu baba duniani. Kwa imani haufai kuita mtu baba duniani. Baba ni yule baba yako amekuzaa, lakini haifai kuita mtumishi wa Mungu ama wale wanakuhubiria ati baba. Hebu soma hiyo andiko, ni Mathayo ngapi? 23. Haya soma. Alafu niambie hawa watu wanashinda wakiita ati father, holy father, father. Ni watu wamelewa na wajelewa pombe. Wale watu walevi hawana shida. Hawa watu naona wako makanisani yote ni milevi na ni mikora. Soma andiko. Wala msimuite mtu baba duniani. Sasa sijui ni maandiko gani wao wanatumia kujiita father ama baba ama vika. Haya, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Sijui wanasoma Biblia kama imeinama. Maandiko inasema ufai kumuita mtu yoyote baba duniani. Baba ni nani? Baba ni mmoja wa mbinguni. Baba ni mmoja wa mbinguni. Yule anafaa kuitwa baba ni Mungu peke yake. Yule baba yako amekuzaa kimwili. Lakini baba wa kiroho ni Mungu peke yake ndiye anaitwa baba. Alafu nakuta unajiita father, unamuinamia mwanadamu. Wewe inafaa unyoroshwe viboko utoke kwa ujinga. Haya soma. Wala msimuite viongozi. Rudia, soma vizuri. Wala msiitwe viongozi. Safi. Maana kiongozi wenu ni mmoja. Maana kiongozi wetu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Sasa kuna baba ni mmoja na kuna kiongozi ni mmoja ambaye ni nani? Ndiye Kristo. Haya, sasa acha nielekee kumaliza. Nisome ni moja nimalize, si ndio? Ndio. Sasa unaona hiyo neno wametumia pale ati Pope hawezi kosea na hawezi kosolewa. Ndio maana wanaandikanga inviolability, kitu kama hicho. Sasa tuko wapi? Haya, hebu endelea hapo, hebu endelea na hiyo Ufunuo 17. Sasa kwanza kabla ya Ufunuo, maana twende Isaia. Twende Isaia 48:11. Maana si huyo ana majina ya makufu na tumeambiwa ni mama wa makahaba. Sasa tabia zile mama ako nayo ndio watoto wako nayo. Sasa twende Isaia 48:11. Uone inasema nini? Alafu tutafute majina ya Mungu. Uone watoto kama wana majina ya Mungu. Mama si yako na majina ya Mungu. Anajiita Vicarious Filidae, anajiita Baba Mtakatifu. Haya, wacha tuone watoto nao wanajitanga majina gani. Nipe Isaya 48:11. Tuone kama Mungu anaruhusu majina yake watu watumie. Alafu kama wewe unatumia jina Vika, unatumia jina Reverend, kuja hapa utoe katika Bible, ututolee jina Reverend, jina Vika kama Mungu amekuruhusu utumie. Ukuje na hata kama ni Biblia yako, kuja hapa toa. Soma andiko. Haya, Isaya 48 mstari wa 11 sema. 11 soma. Kwa ajili ya nafsi yangu. Kwa ajili ya nafsi yangu. Soma. Kwa ajili ya nafsi yangu. Futa nisomea hii. 1:11. Soma hiyo. Nitatenda haya. Sasa Mungu anasema aje? Kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu. Yaani jina la Mungu litiwe unajisi. Wala sitampa mwingine utukufu wangu. Hapana, atapatia Father. Sitampa mwingine utukufu wangu. Hapana, atapatia Reverend. Hapana.
Hapana, atapatia Archbishop. Wala sitampa mwingine utukufu wangu. Kwa hivyo hatampa mwingine utukufu wangu. Na jina yake hataki nayo Alitatiwa unajisi. Haya, wacha tuone jina lingine ya Mungu ni nani. Nipe PS 111:9. Zaburi 101:9. Nipe King James. Nipe King James PS 111:9. Tuone majina ya Mungu. Kwa sababu imesema ni Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Na pale Ezekieli akatuambia, Ezekieli 16:32. Haya, na ukiruka 44 inasema jinsi mama ya mtu alivyo ndivyo binti zake walivyo. Sasa mama, vile majina ya Mungu anatumia ndio wasichana wanatumia. Lete vitu. Psalm 111 verse 9. Verse 9 inasema He sent redemption unto his people. He sent redemption to his people. Ametuma ukombozi kwa watu wake. He hath commanded his covenant forever. Safi. Holy. Holy. And reverend is his name. Mungu anaitwa Holy. And reverend. Na huyu mwingine anajiita Baba Mtakatifu. Wengine wanajiita Reverend. Alafu wengine wanajiita Archbishop. Alafu mwingine anajiita Reverend Lucy, Reverend Mudhoni. Mungu anaitwa Mudhoni, Mungu anaitwa Lucy. Alafu wanaenda kuombea mvua, ati mvua inyeshe. Ila kauka inaenda. Wanakuja wanasema ati Reverend nani? Lucy, nani Njoroge, Kamau, waenda waombee mvua isinyeshe. Mvua inanyesha, inaenda na kila kitu. Mungu anasema haezi kumpa mtu majina ya utukufu wake. Kwa hivyo Mungu anaitwa Holy and Reverend. Alafu kuna mwingine hapa anaitwa Holy Father. Kuna wengine hapa wanajiita nani? Archbishop. Haya, hebu tuende wapi? Nipe Timotheo. Nipe Timotheo wa kwanza ni 3. Nipe Timotheo wa kwanza 3. Kwa karibu kumaliza. Sasa, nipo Timotheo wa kwanza 3. Majina yale Mungu ameruhusu kupewa. Wao hufai kuitwa Archbishop. Wao majina ile tunapewa kutumia ni gani? Wacha tuone yale majina Mungu amesema tutumie. Na hao wako na majina ya makufuru. Jinsi mama ya mtu walivyo, ndivyo binti zake walivyo. Soma andiko. Timotheo wa kwanza 3 inasema. Timotheo wa kwanza 3 inasema aje? Tukianzia 1. Seme ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu. Sasa sikiza majina yale tumepewa na Mungu tutumie. Ni mtu akitaka kazi ya askofu, maana umepewa kazi ya askofu. Haya, soma. Atamani kazi njema. Na tena askofu iko na masharti. Mtu akitamani kazi ya askofu anatamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Basi askofu anapaswa asiwe mtu asiyelaumika. Soma. Mume wa mke mmoja. Hebu simama hapo. Ati askofu anapaswa awe nani? Mume wa mke mmoja. Sio mke wa mume mmoja. Ni mume wa mke mmoja. Sasa hao wanawake wanajiita maaskofu wametoa wapi andiko? Maana Biblia inasema mume wa mke mmoja. Alafu huyu naye ni askofu na hana bibi, ni bachelor. Ni andiko gani ametumia? Biblia inasema mtu akitaka kazi ya askofu awe mume wa mke mmoja, sio mke wa mume mmoja na sio bachelor. Haya, hatafika hapo. Sasa wacha tuone majina yale tumeambiwa tutumie, si ndio? Ndio. Efeso 4:11. Kwa Efeso 4:11 majina tunafaa tutumie. Hatufai tutumie Reverend, Archbishop, sijui nani, Vika, Baba Mtakatifu, hiyo yote hatufai tutumie. Soma majina yale tumeruhusiwa tutumie. Nisome andiko moja alafu tumalize. Waefeso 4:11. Safi. Naye alitoa wengine kuwa mitume. Sasa sikiza majina yale yameamriwa tutumie. Maana hapa tumeambiwa wanamtusi Mungu na wanatumia majina ya Mungu. Sasa sikiza yale majina Mungu ameruhusu wahubiri watumie.
Safi, soma. Na wengine kuwa manabii. Sasa wa kwanza ni mitume, wa pili manabii, soma. Wa tatu na wengine kuwa wainjilisti. Na wengine kuwa wainjilisti. Na wengine kuwa wachungaji. Na wengine kuwa wachungaji. Na walimu. Na walimu. Sasa hao wengine wanatoa hapo majina vika, Father, Holy Father, Reverend, Archbishop. Majina matano ndio wameruhusiwa kutumia. Mitume, manabii, walimu, wainjilisti na mchungaji. Mimi ukiniita mwalimu, ukiniita mwinjilisti, hiyo nakubali. Tena nafurahia hiyo. Atuniite Archbishop. Archbishop una haki nini? Babangu wa kiroho. Reverend. Yaani wewe ni Reverend, wewe ni Mungu. Ai, wacheni ujinga bwana, na wacheni kupoteza watu. Kama uko na andiko kuja kalia kiti, tuseme utuambie, tumesema uongo. Na kama kuna mtu ako na swali, maana huwa tuhubiri tunakosa kuulizwa swali. Tunapenda kuulizwa maswali. Tunapenda kuulizwa maswali ndani ya Biblia, lakini usije ukatuuliza 2027 unaonaje? Ni one term ama two term? Hiyo enda waulize huko. Kama uko na swali kuhusiana na Biblia, kuja hapa. Lakini ukiniuliza swali kuhusiana na kile wanafanya, kila kama juzi vile amekuwa akipeana hatima nyumba, hiyo nitakujibu na andiko. Hii mnapewa ni eka fund, hii maji nitakujibu na andiko. Lakini ukiniuliza maana hiyo nitakwambia hapa. Lakini mambo mengine yote kuhusiana na Biblia nitakujibu. Nani ana swali? Tukielekea kufunga. Nani yako na swali? Uje ukalie hii kiti utuelezee. Haya. Nisomee Ufunuo 15. Tukimalizia sasa, kama kuna mtu ana swali akuje hapa atuulize swali. Nipe Ufunuo 15:8, nadhani tutamalizia hapo. Ufunuo 15:8 inasema, sasa kuna hatari ukipatikana hapa. Maana kuna mapigo 7 baada ya Sunday leo kuweka, ama sheria ya Jumapili kuweka, uende Jumapili kulazimishwa. Hapo ndio utakuwa umepokea 6 ukienda Jumapili kwa kulazimishwa. Maana vitabu vyao vya Catechism vinasema Sunday ni alama ya mamlaka ya Katoliki. Sasa ikiwa watapitisha hiyo New World Order Sunday law, hiyo ya climate change, wakati utalazimishwa, Amerika itaweka sheria ulazimishwe kuenda Jumapili kanisa kwa sheria. Ukikubali hiyo, utakuwa umekubali mamlaka ya Katoliki na utakuwa umepokea 6. Ndio maana tumekuandikia warning 66 is coming. Maelezo zaidi naweza enda YouTube. Haya, kuna mapigo ya malaika wa mwisho. Ufunuo 16, Ufunuo 16. Haya, anza hiyo Ufunuo hiyo na usome. Hiyo umefungua Ufunuo 15:9-8. Ufunuo 15:8 inasema aje? Hekalu likajazwa moshi. Saa hizi tuna neema, bado tuna neema. Saa hizi bado tuna neema, lakini wakati hekalu litajazwa moshi, ni kipindi cha neema kitakuwa kimeisha. Yesu atakuwa ametoka mahali anatuombea, sio Maria anatuombea. Yesu ako mahali pale katika hekalu patakatifu mno, anatuombea maombi ya mwisho. Ikishaisha, haya moshi utajazwa katika hekalu. Haya, hekalu la mbinguni, soma. Uliotoka kwenye utukufu wa Mungu. Safi. Na uweza wake. Twende. Wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu. Kwa hivyo wakati moshi utajazwa katika hekalu, hakuna mtu atakayeweza kuingia katika hekalu. Kwa nini hakuna mtu atakayeweza kuingia katika hekalu? Soma. Hata yatimizwe mapigo 7 ya wale malaika 7. Kwa hivyo Yesu atakapotoka mahali patakatifu mno, mahali anatuombea, mahali ni mwombezi, ndio nini? Mapigo 7 yataanza kuteremuka. Mapigo 7 ambayo yatapiga watu ambao watakuwa na alama ya papa, ama alama yake ni Jumapili, Sunday, na hesabu ya jina yake ni 66, Vicarious Field Day. Haya, soma. Imeisha hapo. Sasa hebu nipo Ufunuo 18:4 tufungie hapo. Aya, sasa Ufunuo 18:4. Sasa sikiza Ufunuo 18:4 inasema aje? Maana tumehubiri hapa, na tukishakuhubiria hivyo, Mungu anasema aje? Si ati ukae hapo, maana wale watu watapatikana wameshapigwa hiyo. Na ukumbuke
wale watu watapatikana Yesu akirudi wamesimama katika ukweli, maana kuna mateso inakuja, watu watauawa tena wakati hawa wafalme 10 tutafikia hapo hapa New World Order tutafikia hapo. Hiyo ni Ufunuo 12 17 14. Wakati watapatia papa ufalme wake sasa warudishie, wacha pale alipewa nusu na Benito Mussolini. Wakati atarudishiwa sasa na hao president wote, na ndio unaona nakutana ati COP sijui ngapi, COP 30, COP 29, New World Order, sijui climate change, sijui ngapi, G20. Wakati watasarenda sasa mamlaka yao wapatie popo, sasa hapo ndio itakuwa kinaeleweka, maana na Kenya ndio itatawala nusu ya Afrika na nusu nyingine huko. Aendelee sasa, maandiko yanaonya Ufunuo 14, Ufunuo 18 mstari wa 4 tunataka kumalizia hapo. Hiyo ni wito. Maana inasema aje? Mungu anasema aje? Soma andiko. Kisa nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni. Sasa kisa nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema tokeni kwake enyi watu wangu. Sasa watu wa Mungu wako Katoliki, watu wa Mungu wako Islamu, watu wa Mungu wako kila mahali. Wanaambiwa watoke, sio ubaki pale pale. Tokeni kwake enyi watu wangu, msisiriki dhambi zake. Kwa hivyo huyu ako na dhambi, wala msipokee mapigo yake. Huyu ako na dhambi na ako na mapigo. Sasa Biblia inasema tokeni kwake enyi watu wangu, maana mkikaa kwake mtapigwa mapigo ya Mungu, maana ako na dhambi na ako na mapigo. Sema kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni. Sasa dhambi za Katoliki zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Na Mungu amekumbuka maovu yake. Huyu mlipeni kama yeye alivyolipa. Atafika tu hapo. Maandiko inasema watu watoke kwake, maana ibada yote ya kesho ni ya kuenzi huyu na inaenzi huyu, maana ibada ya huyu, ibada ya Jumapili ni jina la huyu Trinity God, maana pale wameandika hivyo. Kwa hiyo katekisimu yao walidedicate Jumapili kuenzi Mungu wao wa utatu, Trinity God, na ni Mungu wa utatu. Sasa Jumapili ni Mungu wa utatu, ndio maana wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Na hii Jumamosi iko na jina ya Mungu mwenyewe, anaitwa Abba, one God, na Yesu Kristo ni mwana wake. Sasa wakati ni njia ni mbili. Hata wakati Musa alikuwa ameenda kuchukua amri 10, alipata watu wamegawanyika, akaambia mstari ukachorwa, wale watu wako upande wa Mungu wapande wangu wapite pande hii, na wale watu wako saidi hiyo wakapita huko. Wale watu walipatikana wako nje ya Mungu waliuawa wote. Kisoma maandiko, hiyo ni Kutoka. Sasa na hivi sasa maandiko yanasema dhambi zake zimefika hata mbinguni. Wakati mlango utafungwa ni hivyo, na mapigo yanaanza kuteremka. Mapigo yanaanza kuteremka. Tuko nyakati za mwisho. Sasa tumeuliza nani ako na swali ama ni nani anataka kubadilika? Kama kuna mtu atokee hapa. Wacha nikabiliane, wacha nipatiane mic hapa. Mwenye ako na swali, yule anataka kuondoka, maana Biblia inasema tokeni kule watu wangu. Mwenye ako tayari anaweza songea. Aya. Aya, nasikia mwenye kusikia amesikia neno. Hivyo ndivyo iko. Sisi tu tunahubiri bila kuongeza wala kutoa. Tunasoma Biblia yenye imeandikwa. Kwa hivyo sisi masaa yetu sasa imefika mwisho. Ni kuomba, tutaomba tu ndio tumalize.